uzima wa milele. Kwa sababu hii. Iko na pages ngapi? Yaani hapo ndio. Ndio kila mtu na inspiration yake. Sawa sawa. Zinafanya. Au! Demoni. No, unajua kutoka kuje. Sijana. Kuna jambo hili nataka kuuliza kwa okay, alikuwa mzuri. Nilikuwa zile za akakuwa mzuri kabisa kwangu mpaka nikaanza kumpenda. Nikijua penye huko. Tell me, do you know that guy?